mtu anakutana na mimi ananiambia Muhammad Ali, wewe umefanya kazi, tunakupenda. Lakini ule mtu unatembea na yeye, ai. Sasa wewe siwezi kukuchagulia rafiki yako, si ni kweli? Siwezi kukuchagulia jirani yako. Nelson Rolihlahla Mandela wakati mmoja aliulizwa katika ukumbi wa Marekani, akaambiwa, wewe bwana Mandela, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa maana, lakini unatembea na watu ambao ni wabaya. Akauliza, watu wa gani hao unatembea nao ni wabaya? Akaambiwa, unatembea na Muammar Gaddafi, unatembea na Fidel Castro wa Cuba, unatembea na Yasser Arafat wa Palestine. Hawa marafiki zako ni magaidi. Unatembea na magaidi. Lakini wewe Nelson Mandela, wewe ni mtu mzuri. Nelson Mandela aliwaangalia, akawauliza, mmemaliza? Ndio. Akawaambia, the problem that we have, inchi hii tuna tatizo kubwa dunia kwa jumla, ni kudhani ya kwamba rafiki ya adui yako lazima awe adui yangu. Rafiki wako lazima awe rafiki yangu. Nelson Mandela aliwaambia, wakati wa Afrika walikuwa na uwao wa Afrika Kusini, waliokuwa wakitusaidia wakati wa vuguvugu, wakati wa struggle, walikuwa ni Fidel Castro, Muammar Gaddafi na Yasser Arafat. Walitupatia chakula, walitupa silaha tupigane na makaburu mpaka tukakomboa nchi yetu. Nyinyi wazuri wote mlikuwa wapi wakati wa Afrika walikuwa na uwao? Sasa wewe acha na rafiki yangu bwana. Kama rafiki yangu ni Ruto, si wewe pia uchague rafiki yako bwana? Ama vipi? Si kuna mtu rafiki ya Uhuru Kenyatta? Si kuna wa Raila Odinga? Si kuna wa Ruto? Si kuna wa Musalia Mudavadi? Si kuna wa Kalonzo? Sasa kwangu shida ni nini bwana? Si kila mtu akae na rafiki yake. Lakini kazi tupige, si ndio? Wewe enda kwa baraza na rafiki yako, mpige story na mimi wangu story. Lakini kazi tufa. Wewe ni hukumu na kazi, wachana na rafiki yangu bwana. Rafiki yangu amepigwa kwa gazeti kila mahali, wachana naye bwana. Lakini ni simba pia yeye, si ndio? Ako ngangari, si ndio? Wangapi wanampenda bwana? Wangapi wanapenda Ruto? Eh? Bas, si tuko sawa? Kwa hayo machache